ningetaka kutoa mwito kwa kina mama wote katika Kenya mzima, kuambia ya kwamba huu mwaka wa 2017 ni yetu sisi akina mama. Na ningewahimiza mje katika kongamano ambayo tutakuwa nayo Machi tarehe 10, na mje katika kongamano ambazo tutakuwa nazo katika county. Wakati ni sasa. Tusijali chama. Chama chetu ni mama. Kabila letu ni mama. Uongozi ni mama. Kwa hivyo njooni akina mama, tupendane mpaka kwa debe.